Mheshimiwa, nilimwita Mheshimiwa Gwajima. Mheshimiwa Gwajima, jiandae Mheshimiwa Ngwasi. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi na mimi nichangie hoja hii ya viwanda na biashara. Mheshimiwa Spika, kama unavyojua kazi ya mbunge ni kutunga sheria, kupitisha bajeti za serikali, kuishauri na kuisimamia serikali. Na tunapozungumza kwa habari ya viwanda na biashara ni hoja kubwa sana inayobeba hoja nyingi zinazofanya nchi endelee au isiendelee. Wabunge wenzangu wote kwa umahiri sana wamezungumza sana kwa habari ya matatizo na hoja za kusababisha hii Wizara ya Viwanda na Biashara improve. Nimesikiliza sana tangu jana Mheshimiwa Spika, Naibu Spika. Mambo mengi yanayozungumzwa ni matokeo ya tatizo. Ukishughulika na matokeo ya tatizo huwezi kuondoa tatizo. Mimi Mheshimiwa Naibu Spika, naona tatizo kubwa sana inayotufesi ni maono ya nchi ya muda mrefu. Hoja hii nimeisema tena na tena. Ni kwamba kilimo ni biashara. Ufugaji ni biashara. Uvuvi ni biashara. Kwa kama kilimo ni biashara, ufugaji ni biashara, uvuvi ni biashara, uchimbaji wa madini ni biashara. Hivi vinahusianaje na Wizara ya Viwanda na Biashara? Kwa hiyo connectivity kati ya wizara moja na wizara nyingine serikalini ndio hasa tatizo kubwa tunalofaces kama Watanzania. Nikupe mfano Mheshimiwa Spika. Ili hawa wafanyabiashara waende vizuri, kwa mfano, nikupe mfano mzuri. Mfano mzuri kwa mfano ni kiwanda kimoja kinaitwa Kao Limited. Kiwanda hiki kiko Temeke, eneo la Sokota. Na kiwanda hiki tangu 1963 kipo. Kiwanda hiki ni kikubwa kuliko viwanda vyote vya kutengeneza chupa Afrika Mashariki na Kati. Kiwanda hiki kina export nje chupa zaidi ya inchi 170, inchi 17, sorry. Kiwanda hiki ndio kinazalisha chupa zote unazoziona Tanzania. Chupa za Pepsi, chupa za Coca-Cola, chupa za konyagi, Serengeti na bia zote unazoziona. Lakini material zake za kutengeneza kumanufacture hivyo vitu ni material kama nne za kumanufacture hizo chupa. Ya kwanza inaitwa Vedispa ambayo inachimbwa Morogoro kwa wingi sana. Ya pili ni silica sand. Silica sand inapatikana Mkulanga kwa wingi sana. Ya tatu ni limestone ambako kwetu kule Tanga iko nyingi sana. Na ya tatu ni soda ash ambayo tuna import kutoka nje. Unaona kwa mfano kiwanda hiki moja wapo ambacho nataka kutumia kama study case ya kukosa connectivity kati ya wizara moja na wizara nyingine au nchi kukosa maono ya kufanana. Kwa hiyo unakuta kila wizara inasukuma kivyake. Huyu anakwenda kushoto, mwingine anakwenda kulia, mwingine anakwenda magharibi. Matokeo yake huyu waziri wa viwanda tutamuua bule tukifikiri kwamba shida hii ni ya kwake. Lakini kumbe shida ni kukosa maono ya muda mrefu. Na namshukuru sana Mheshimiwa Rais baada ya kuwa tumeongea hii hoja akaunda wizara ya mipango ambayo Profesa Kitila anaisimamia. Profesa, kwenye hoja yako inabidi utuonyeshe kweli wewe ni you are university professor. Itabidi utuonyeshe wakati hoja yako inakuja. Lakini nachotaka kusema ni hiki. Product zinazofanya chupa itengenezwe ni nne. Na materials zake zote zinapatikana nchini kwa wingi. Lakini kwa mfano material moja hapo ni Vedispa, inapatikana Morogoro. Lakini matokeo yake hiki kiwanda kina import kutokea nje ya nchi. Material nyingine ni soda ash. Soda ash hapa kwetu ni nyingi kweli kweli. Lakini kiwanda hiki kina import kutokea nje. Kinatoa Uturuki, kinatoa Pakistan, kinatoa Kenya. Lakini hebu angalia Mheshimiwa Spika, Naibu Spika. Kinaingiza soda ash ya thamani ya shilingi dola milioni 150 kwa mwaka. Lakini tunatumia forex. Na hapo hapo tunalalamika kwamba hatuna forex. Wakati huo huo tuna import soda ash kwa dola ya milioni 150 kwa product ambayo iko hapa nchini.
Lakini kwa nini? Ni kwa sababu soda ashi hiyo inachimbwa karibu na lile ziwa Natron. Ziwa Natron hatuwezi kuchimba kwa sababu fulani fulani ambazo lazima kuwe na connectivity kati ya wizara husika na wizara ya biashara. Na kizingizio ni kwamba maeneo hayo yana flamingo, tukichimba flamingo wanaweza kuhama. Lakini ule upande wa pili wa Lake Natron Kenya wenyewe wanachimba, na wao Kenya wanachimba ndio wanatuuzia sisi hapa Tanzania. Unaweza kujiuliza sana, sisi tunayo soda ash kwenye ziwa Natron, hatuwezi kuchimba kwa sababu ya flamingo. Kenya wanayo ash, soda ash wenyewe wanachimba kwenye flamingo, hawa wanatuuzia sisi huku kwetu. Lakini shida ni nini? Kwa sababu wizara ya biashara, wizara ya mining hawezi kuwapa kibali hawa. Lakini hapo kuna connectivity na wizara husika ya maliasili na utalii. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kama tukifanikiwa kuwa na maono ya pamoja ya nchi, wizara zote zikasomana kwa pamoja, nchi ikawa na vision inayofanana, wizara zote zikasubmit vision yake kwenye wizara ya mipango, na tukawa na vision ya pamoja, hapo wizara zikianza kusomana, nchi yetu itaenda vizuri sana. Naibu Spika, Naibu Spika, kwa kuwa mimi ni mhubiri wa Injili, naomba ninukuu andiko moja kwenye kitabu cha Wakorinto. Kitabu cha Wakorinto, waraka wa kwanza wa Korinto, Mtume Paulo anawaambia watu, anasema hivi. Anasema, kwa kuwa mwili si kiungo kimoja bali vingi. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 na mstari wa 14. Kwa kuwa mwili si viungo vingi, si kiungo kimoja bali ni vingi. Mguu ukisema, kwa kuwa mimi si mkono basi sio mwili, je, itakuwa ni kweli? Na sikio likisema, kwa kuwa mimi si jicho basi mimi si mwili, je, litakuwa si mwili kweli? Kama mwili wote ukiwa jicho, kuko wapi kusikia? Kama mwili wote ukiwa sikio, kuko wapi kunusa? Viungo vyote vinategemeana ili utendaji kazi wa mwili uwe sawa. Ndivyo ilivyo serikali. Kwa mfano, ni kilimo ni biashara, lakini huyu wa kilimo ana msomaji wa biashara. Uvuvi ni biashara, lakini uvuvi ana msomaji wa biashara. Matokeo yake kila mtu anakimbia kwa mbio zake yeye mwenyewe, na tuna miss the target. Kwa hiyo tatizo hasa ni moja, tatizo tunahitaji sasa, kwa sababu Mheshimiwa Rais amekubali kuanza tume ya mipango, Mheshimiwa Kitila Mkumbo profesa, utuletee mpango wa nchi wa maono ya muda mrefu, na tuone kwamba ni mpango, sio mtiririko wa matukio yanayotokea kwa kufuatana fatana. Lakini jambo lingine, Mheshimiwa Naibu Spika, ni mzimu wa Liganga na Mchuchuma. Huu ni mzimu kweli kweli. Kama alivyosema Profesa Muhongo, Liganga na Mchuchuma iligunduliwa karne ya 18. Liganga maana yake ni mlima wa chuma wa iron ore ambao ndani yake kuna vanadium na titanium. Pembeni mwake kuna mlima wa makaa ya mawe. Yaani chuma tumepewa pembeni, na moto wa kuyeyusha chuma nao uko pembeni. Hatuwezi kuyeyusha mpaka leo, Mheshimiwa Naibu Spika. Ndiyo maana nasema ni kukosa mipango. Kwa nini, Mheshimiwa Spika, Naibu Spika? Kwa mfano, komponenti kubwa ya leli ni chuma. Komponenti kubwa ya leli ni chuma. Tuna mradi wa leli ambao Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameuendeleza kusimamia vizuri sana. Tulianzaje kuanza mradi wa leli? Tunaagiza chuma Misri, tunaagiza chuma Uturuki, tunaagiza chuma India. Kwa nini hatukuanza mradi wa kuyeyusha chuma yetu kwanza ili tuje tutumie chuma yetu kutengeneza leli? Ni kwa sababu ya mipango ya muda mrefu, kwamba mifumo haiwezi kusomana. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sana kama inawezekana wizara husika ishughulike na swala Liganga na Mchuchuma. Naomba nimshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa fidia bilioni 15 aliyotoa kwa wananchi wale ili kutoa nafasi ya mradi huo uanze. Naomba sasa Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana usukume kwa kadri unavyoweza ili mradi huo uanze, na watu wa eneo hilo wapate faida, na ndugu zetu tuache kuagiza chuma kutoka nje ya nchi, tuokoe forex zetu katika nchi ya Tanzania. Lakini mwisho, si kwa umuhimu, ukifanikiwa kubadili namna ya kufikiri ya mtu, hauhitaji gereza. Narudia tena, if you are able to change someone's perspective, you don't need a prison.
tunatakiwa tubadilishe namna ya kufikiri kwenye wizara zetu, tujue kwamba nchi ni moja, therefore wizara zote lazima zisomane ili zifanye kazi moja ya kujenga nchi yetu. Asante sana Mheshimiwa Naibu Speaker, na kushukuru sana.